ni kasamba yako ndio ni kidogo sana. Kasamba utanibatia. Ah, utaniongezea. Najua kasamba. Pengine ndio sasa hapo itakuwa shida. Eh. Ya mambo naona. Samba. Ama unaniambia hapo tu ndio sasa. Najua. Mtu kupata ndogo ni mzuri. Ni mzuri sana lakini mimi naona hapo kwa kasamba tu. Hapo ndio hapo ndio nisanego. Mimi nakuja huko. Okay. Unajua nilisema sitaki kuteseka na ndugu yangu hapo bwana. Sio sahi. Siwezi teseka na ndugu hapo bwana. So been the first song on the record, right? In record 2015. Okay. 2015 nilimaliza shule kwanza nikahasol kidogo nikakuja Nairobi in Nakuru. Nikafanya hasol kidogo security nikarudi. Oh, nikarudi nyumbani nikaanza kuimba sasa. Kuimba kidogo 2017-18 watu wakaniambia kuja utunguzange kwa maana ya MC. Oh, kwa mashere kidogo. So, sasa kanisa wakanunulia maspika mbili kufanya rambi. Sasa hiyo ndio natembezanga saa zingine inanisaidia. Okay. Sometimes na nafanya boda. Mimi ni mhasa la ule hili. So, ile zile songs za record ni kama kapi. Ni nyingi iko kwa kichwa. Ile iko kwa kichwa unajua hiyo mwisho. Ile ipa yenye iko kwa kwenda studio. Iko nyingi. Kuna yeye anasema muita inye tabonyo nebe tungu. Hiyo ni kusema nini? Yaani vumilia siku yako inakuja. Okay. Just persevere. Okay. Your day is coming. Yeah. Siku moja wewe unaona yako unaona ikifika shambani. Imeenda ni kama ni leo. I'm very happy. Yes. Mumekuja. Yes. Na